tunapanga kuweka stima, pia lazima tupange ajira ya hawa vijana. Hawa vijana tunatumia, nyinyi watu wa Bomet na wa Kenya nataka mnisikize. Tunatumia bilioni 600 kila mwaka kusomesha watoto wetu. Na ni lazima wakati tunatumia pesa nyingi kusomesha watoto wetu, lazima vile vile tuwe na mpango kamili. Wakitoka shuleni, wakitoka college, wakitoka university, lazima tuwapange na ajira, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba wanatumia masomo waliopata, talanta walionayo, ujuzi waliopata, elimu waliopata, na pia taaluma walizopata kujenga taifa letu la Kenya, na kila kijana aweke pesa kwa mfuko, achunge familia yake na asukume ujumi wa Kenya. Tumekubaliana jameni watu wa Bomet? Unaotana mauna watole. Tumekubaliana? So, hiyo ndio mpango mimi nimekujia hapa Bomet. Na mimi nataka niwashukuru. Nyinyi watu wa Bomet ni watu wa bidii sana. Mumezalisha chakula mwaka uliopita mpaka mkatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tuko na mpango tena. Mambo ya mbolea, mimi nataka niwahakikishie. Saa hizi kuna matatizo madogo madogo, lakini nimeambia wizara, lazima kila mkulima apate mbolea kwa bei ya shilingi 2,500. Wale wakora wanataka kutuletea kizirani hapo katikati, mimi nimeambia hawa mambo yao ni matatu. Wezi, wakora, walagai na wale wengine wote. Sindio? Munataka timbolea ya serikali tumelete na kupunguza bei mtu wakuja auze hapa? Hiyo watu ni wapumbavu sana. So, na mimi nitakutana na wao. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Bomet, wananchi ndugu zangu watu wa Kenya. Sisi ndio tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Tukiungana, tukishirikiana, na tuwe na maamuzi ambayo inaweka taifa letu mahali penye kuna udhabiti. Mimi nataka niwahakikishie Kenya is going to go places. Kwa hivyo, msikue na wasiwasi. Wakati tumesema ya kwamba tunataka kwanza kupanga uchumi, wengine walikuwa wanatupigia makelele. Leo si mnaona mambo vile inaendelea? Si dola ndio hiyo inateremuka? Si unga inateremuka? Si mafuta inateremuka? Si cost of living inateremuka? Na ni kwa sababu tumekubaliana ili tuamue, hata kama mambo ni magumu, tukiamua itakuwa magumu kwa muda, lakini baadaye sisi wote tutasherehekea, because we will have made the right decisions for our country. Tumeelewana Bomet? Nyinyi mko tayari? Mimi niko na mambo yenu ya maji. Maneno yenu ya maji hapa. Kulikuwa na mtu alikuwa anataka kutuletea Kiingereza. Si ndio? Ile ilikuwa imekwama hapo. Mimi nimeita mwenyewe Chinese, nimemketisha chini. Nikamwambia either afanye hiyo kazi ama nitamkatia tikiti. Ndio? Sasa tumekubaliana. Ngoja kabla hajahama, waje amalize maji. So tumekubaliana na yeye hiyo maji ambayo iko pale. Si ndio? Hapa Kiogong na hiyo area. Hiyo maji lazima mpaka mtakunywa hata na nyinyi hapa. Haiwezi kwenda Sigor peke yake. Na vile vile nimeenda mpaka China, mambo ya maji yenu ya Boston. Pia hiyo maji iko katika mipango yetu. Ilikuwa imekwama na watu wa forest, tumekwamua. Sasa imebaki tu agreement, commercial agreement, ndio tuweze kujenga dam, tulete maji sehemu hii yenu. Tumekubaliana? Na tumekubaliana vile vile mambo ya afya. Nyinyi mko hapa leo. Kesho, Jumatatu, mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing. Kwa sababu, we want to make sure that we do that which is going to change.